Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako, upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la bus, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya proceed to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line. Tusua maisha na Globo. Jinsi ya kushiriki hatua kwa hatua, nunua gazeti lako la Champion au Sport Extra, au magazeti pendwa ya Uwazi, Risasi, Amani, Ijumaa na Ijumaa Weekenda. Kisha funua ukurasa wa pili, utakuta kuponi yenye maelezo. Chukua simu yako ya mkononi, nenda sehemu ya kutuma ujumbe SMS kwenye simu yako. Andika namba kubwa zenye tarakimu 5 zilizopo kwenye kuponi ya gazeti lako. Kisha tuma namba hizo kwenda namba 0719386533. Kwa kutumia simu yako ya mtandao wowote, hakikisha angalau una salio au bando la kutuma message kwa kiwango cha kawaida. Kisha jaza taarifa zako binafsi kwenye gazeti ambazo ni jina lako, namba ya simu, umri, unapoishi, na kisha tunza nakala ya gazeti lako au kipande cha kuponi kwa sababu itahitajika wakati wa kwenda kuchukua zawadi yako. Kwa kutuma message moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujipatia zawadi ya pikipiki pamoja na zawadi nyingine zitakazotolewa kila wiki. Namba yako ya simu itaingizwa kwenye draw itakayochezeshwa kila Jumatatu na kuoneshwa moja kwa moja mtandaoni na Global TV. Utapigiwa simu iwapo utakuwa umefanikiwa kujipatia zawadi yoyote ya wiki hiyo. Gazeti moja linaruhusiwa kutumika kutuma SMS na mtu mmoja tu. Tumia gazeti la wiki husika na hairuhusiwi kutumia gazeti la zamani.